Ukiangalia takwimu za bandari ya Dar es Salaam, watu ambao wanapitisha mizigo kwa wingi sana kwa bandari yetu ni nchi ya Kongo, na nchi ya Kongo ndio soko letu kubwa la bidhaa ambazo tunazalisha hapa nchini, kuanzia cement, vyakula na vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukipata shida sana kwenda mpaka wa Tunduma, unapitia Zambia ndio uingie Lubumbashi. Lakini kuna shortcut ambayo tunaweza tukapita kwenye bandari zetu zilizoko ziwa Tanganyika. Tuna bandari nyingi pale, tuna bandari ya Kabwe, tuna bandari ya Kasanga, tuna bandari ya Kalemie, na upande wa Kongo tuna bandari ya Kalemie kule, ambayo sasa ni shortcut sana kwenda Lubumbashi. Katika mipango ya baadaye, tuna mpango wa kujenga meli mpya kwa ajili ya kutoa huduma kati ya bandari ya Kalema na Kalemie nchini DRC. Tunataka magari na mizigo inayosafirishwa kutoka kwenye bandari yetu isihangaike kupita kwenye nchi jirani, iende moja kwa moja mpaka DRC.